Kwanza hilo mojema kwa sababu hawana jipya. Lakini nataka kuambia Watanzania kwamba hakuna chama hata kimoja kati ya hivyo kinachoikaribia CCM kwa ubora wa sera, kwa ubora wa muundo, ubora na ukomavu wa wagombea wake. Lakini nataka niwaambie Watanzania, kwa nini uhangaike na wanaonukuu? Kwa nini uhangaike na photocopy wakati original ipo? CCM oye! Ndugu wananchi, nilipomba ridhaa mwaka 2005. Tuliahidi kuendelea kulinda na kuimarisha umoja wa nchi yetu na hasa muungano wetu. Niliahidi kuhakikishia ulinzi na usalama wa nchi yetu, wa watu wake na wa maisha yao na mali zao. Vile vile tuliahidi kwa serikali yetu itaiendesha kwa misingi ya utawala bora utakaoheshimu sheria na haki za binadamu. Tuliahidi kutoa msukumo mpya katika mapambano dhidi ya rushwa na kuimarisha maadili ya uongozi na kuimarisha nidhamu ya matumizi ya fedha kwa kusimamia na kudhibiti mapato na matumizi ya serikali na mali za umma vizuri. Vile vile nilisema tutatoa mchango wetu stahiki wa kuimarisha mihimili mitatu ya dola, yani bunge, mahakama na utawala, ili kuwezesha mihimili hii kutimiza ipasavyo wajibu wake kwa wananchi na pia iweze kufanya kazi zake kwa ufanisi. Niliahidi kuendeleza uhuru wa kuabudu, kuendeleza kuheshimu uhuru wa kuabudu na uhuru wa vyombo vya habari. Hayo yote tumeyatimiza. Tena tumeyatimiza kwa mafanikio yanayotia moyo. Leo miaka mitano baadaye nasema kwa kujidai kwamba tumetimiza ahadi. Muungano wetu ni imara na changamoto zilizokuwepo tumezitafutia ufumbuzi nyingi. Kama imebaki moja au mbili tu ambayo nayo ipo kwenye ilani tuyamalizia. Watanzania wameendelea kuwa wamoja licha tofauti zao za rangi, kabila, dini, maeneo watokako au wanachama wa vyama vya siasa. Juhudi za watu wasioitakia mema nchi yetu kuwagawa Tanzania kwa makundi yao hayo hazijafanikiwa na hakatu hazitafanikiwa. Maana siku hizi baada ya kuwa na mtandao, nasikia kwenye mitandao huko kuna meseji nyingi hivi, wanajisumbua. Watanzania hawa hawadanganyiki. Mipaka ya nchi yetu iko salama, nchi yetu ina amani, nchi yetu ina utulivu. Usalama wa raia kwa maana ya maisha yao na mali zao ni wa hakika, ingawaje yako matukio ya uhalifu pamoja na ujambazi yanayoendelea kutokea. Lakini hali haifanani na ilivyokuwa wakati tunaingia madarakani. Ukweli ni kwamba siku hizi majambazi hayaachi kutamba yatakavyo kutokana na kazi nzuri inayofanywa na vyombo vyetu vya ulinzi na usalama. Tanzania inasifika kote duniani kwa kuwa na serikali inayoheshimu utawala wa sheria, inayojali haki za binadamu na inayostawisha demokrasia.
mahakama na bunge vinaendeleza vinaendesha shughuli zake kwa uhuru bila kuingiliwa na serikali, na serikali nayo inatimiza ipasavyo wajibu wake wa uwezeshaji wa mihimili hiyo miwili ya dola. Watanzania wana uhuru wa kuabudu, kutoa maoni, na vyombo vya habari ndio usiseme. Tumeimarisha sana uwezo wetu wa kukusanya mapato ya ndani ya serikali kutoka shilingi 177.3 bilioni wastani mwaka 2005. Sasa tumefikia 390 bilioni kwa mwezi. Tunaendelea kuimarisha nidhamu ya matumizi ya fedha. Pia tunaongeza kubanana na kuwajibishana kuhusu matumizi mabaya. Matokeo ya juhudi zetu hizo, mapato ya serikali yanaendelea kuongezeka na tumeanza kupunguza utegemezi kwa wafadhili. Tulianza tukiwa kwenye 42%, sasa tumefikia kwenye 28%. Na pesa sehemu kubwa zinawafikia walengwa. Kwa upande wa pambano dhidi ya rushwa, nako tumefanya juhudi kubwa na matokeo yanaanza kuonekana. Hakuna mtu anayeweza kutunyooshea kidole kuwa hatufanye jitihada, kwamba hatuna utashi wa kisiasa wa kupambana na rushwa. Tumetunga sheria mpya yenye meno zaidi. Tumetunga sheria mpya ya gharama za uchaguzi. Tumeimarisha TAKUKURU na matokeo yake mmeyaona. Watu wengi wakiwemo watu mashuhuri wamefikishwa mbele ya vyombo vya sheria bila ya kubagua.